basi. Habari za jioni wa Tanzania. Hii ni minibus. Na kama kawaida tuna mada mbili. Ya kwanza inasema kwa nini wamama ntilie wanafanya biashara zao kwenye sehemu chafu? Na mada pili tunaangalia kwa jinsi gani wazazi huchangia kusababisha binti zao kuto kujiamini. Minibus. Toa hoja. Hii ni minibus, pande uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja. Au kama una wasiwasi, usiwe mwoga, kuingia kwenye minibus. Hey. Minibus. Chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dudu dudu lako, leo ni siku yako, wete na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Mambo vipi wa Tanzania, karibuni kwenye kipindi cha Minibuzz kinarushwa kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Jumapili kwenye kituo kipendacho cha taifa, cha nchi nzima, cha Tanzania, cha TBC1. Jina langu Daniel Kijo. Niko na lady nani? Tumaini Meshak. Tumaini Meshak, yes. Dada Tuma ambaye tuko naye kwenye minibus. Tutajiuliza bado mjaizoezoe minibus nini? Tulikuwa naona kwenye daladala kuna mrembo karibu na Dani. Bibi yuko wapi? Bibi siupo. Bibi yupo, amepumzika kidogo. Lakini tutakopo naye. Kapumzika kidogo, amemleta binti yake Tuma kuendelea kumshikia dimba. Tutakuwa na mchangaa sangine mimi sipo, anakuwa na bibi, sangine mimi na Tuma, sangine mimi na bibi. Kwa ujumla kujaribu kuwezesha Mtanzania kuendelea kusikika. Minibus ni harakati zile zile za daladala lakini zimeboreshwa. Kuna kabisa. Radio show. Ndio. Kuna kipindi cha watoto kinakuja. Kutakuwa na makongamano, kutakuwa na makonsert ya vijana, kabisa. Na matishe tunakuwa tunagawa. Kwa ujumla ni kujaribu kufungua harakati hizi kuzifanya ziwe kubwa zaidi. Tanzania, kipindi ni minibus. Kama ndio umeingia ndani, pole na majukumu, pole na kujenga taifa. Pata glasi ya maji, kaa kwenye kigoda, jamvi, kochi, stuli, sofa, kitu gani kingine unachokaa. Kama una jiwe na mkeka huko kwenye bao, unaangalia minibus sasa hivi, na tuanze mada ya kwanza ambayo na hakika inahusu maisha yako wewe kama Mtanzania. Tuma, tunaanza na nini? Mada yetu ya kwanza inasema kwa nini mama ntilie huuza vyakula sehemu chafu? Yeah. Kwa nini mama ntilie mara nyingi wanauza vyakula kwenye mazingira ambayo sio masafi? Na sisi wa Tanzania tunakula mazingira hayo. Tumeridhika nayo. Tumeridhika, ni hali ya lisa Tanzania, ndio sisi na mahali ya chini tunavyoishi na kadhalika. Je, yeah, mama ntilie ni nani? Dada Tuma anauliza, tuanze kwanza lady. Nani mama ntilie ni nani? Ni mtu gani? Mama ntilie ni wale kina mama wanaokaa kaa vijijini wanapika vyakula ni ambavyo sio vya bei ghali sana. Sio vingi sana, kwa hiyo wanaenda kula tu wachovu kidogo. Unavyosema yani kama hujawahi kwenda kula vile. Mimi sijakula. Mama ntilie imetokea na kama kihistoria nini? Mama ntilie imetoka wapi? Hilo jina limetoka wapi kama unafahamu? Hilo jina ni jina la ubunifu, watu wamebuni tu kutokana na mazingira yenyewe, sehemu chakula kinapopatikana. Kwa sababu inakuwa sio sehemu rasmi. Kwa sababu hata barabarani hapa anaweza kukaa, kiona kuna watu wamekaa. Anaweza kuweka kijiwe. Mama ntilie, mimi nadhani hilo jina limetokana na vile, yani yule mama ntilie anapopika kile chakula. Anapokutia mimi naona ni kama jina mwenyewe. Ni jina ambalo kama ni ubunifu kama alivyosema baba, ni ubunifu tu watu wameamua kubuni hilo jina kwamba hawa watu wape jina mama ntilie kwa sababu wao vyakula vyao havina bei maalum. Unaweza kukuta leo ameuza 500, ukienda shilingi 1000 mwenye 500 anampa. Kwa hiyo kile chakula ambacho hakina kipimo maalum ndio maana anaita mama ntilie. Mtu ana mama ntilie ubwabu wa shilingi 500 anampa. Anamwambia mama ntilie ubwabu wa shilingi 1000 anampa. Mwingine anamwambia mama nitilie ukoko tu mimi nakula. Ndio jina la mama, mama ntilie kwa sababu hawana nini? Hawana bei rasmi. Na hawana kipimo. Hawana kipimo maalum. Umeelewa hiyo. Yeah. Sasa Tuma unaboa tuli nilitoka siku Insta moja. Yeah. Nikaenda kutembea tembea kwenye sehemu tofauti masoko na nikapita kwenye msema ambapo hawa mama na baba ntilio wanaofanya biashara. Kujaribu kuangalia mazingira yakoje na tupate chance cha kwa nini mazingira ya mama ntilio na chakula tunapokula yanakuwa machafu. Na je, wa Tanzania yanatokera na tufanye nini kuwawezesha hawa mama ili nao wawe katika hali ya usafi. Na dhumuni ya mada hii ndio hiyo. Kwamba tuongee sio kuonyesha vidole. Tafute tatizo liko wapi. Alafu tuboreshe hiyo hali. Kabisa. Ni mini basi pande uchukue nafasi kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja.
wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibasi. Mama Shumari, biashara ya mamalishe inaendaje hapa? Biashara ya mamalishe kwa ujumla, kwa mtiririko, kulingana na hali ya sasa, biashara ni ngumu, kwa sababu kwanza mahitaji tunaonunua, michele imepanda bei mno, samaki, ukirudi kwenye samaki, samaki bei mbaya, unaweza kununua samaki 30,000, utarudi mchele, kilo mchele tunanunua 2,600. Kwa uchanganya vifaa vidogo vidogo mpaka ukija ukauza, ukimaliza, unajua kulipa yale madeni, unamaliza, unaweza ukabakiwa na 2,000-3,000 ukiangalia. Haikidhi mahitaji kwa ujumla. Mazingira ya upishi yakoje? Mazingira ya upishi, wastani kwa usafi wa kawaida tunajitahidi, isipokuwa kuna chemba ambazo zinazotoa maji machafu, ambazo hata mteja akija akiona kwa mfano kama hivi, mwingine anakuwa hatorizika na hali kama hiyo. Halafu maji safi, kwa kweli sisi hatuna, tunapata shida sana na maji safi. Maji yanayotoka hapa ni maji ya chumvi. Na tulipoingia sokoni hali kadhalika, maji baridi yalikuwa yanapatikana, lakini baada ya kuonekana gharama ya kulipia maji kutoka manispaa kwa lipa nua ni kubwa, wakashindwa kulipa huduma ya maji. Kwa maji mara nyingi tunakuwa tunanunua kutoka sehemu mbalimbali. Yaani mkandarasi aliyeshika hili soko, kwa kweli hali hairidhishi. Yaani hicho kitu tunazungumza mpaka tunachoka. Soko zamani lilikuwa linapigwa deki, siku hizi halipigwi deki. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba mteja wenu anapata bidhaa safi? Tunamnaisha maji moto, sabuni, vyakula tunajitahidi, tunapika vyakula vizuri sana na vinaridhisha. Vitu gani ambavyo nadhani vifanywe kwenye mazingira ya chakula ambayo itafanya biashara iwe safi? Ili tuweze biashara yetu iwe safi, kuboresha hali ya mazingira iwe safi na biashara zetu, tujitahidi zaidi ya hapa tulipo. Na tupate mfadhili, bado narudia tena huko, yani itabidi nipiganie sana, tupate mfadhili angalau wa kutuinua, alafu tuelimishwe kiutendaji wa biashara, kwa sababu bado hatujapata elimu ya kutosha. Isitoshe, pia hilo nalo tunaliomba. Tumetoka kumuona Mama Shomari ambaye ni mmoja wa mama ntilie au mama lishe katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hiyo ilikuwa Dar es Salaam. Nimependa sana. Na tulionga, ilikuwa ni ziara nzuri sababu tukaja kuona ni watu ambao sio kama wanapenda. Yaani sio kwamba ile uchafu ni wao walivyo. Ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo tukasema tuongee, tujaribu kuboresha, tufanye nini au biashara hii ifungwe basi kama tunashindwa kuimiliki, wawekwe pembeni, wapatie kitu kingine, au Watanzania wanahitaji shughuli hii. Wapatikane wafadhili ambao wanaweza kuwafadhili ili kusudi waendelee kufanya ile biashara. Kwa sababu uwezekano wa kufunga, kwa sababu ndio tunaweza tukafunga kwamba wasiendelee na biashara, lakini sasa ndio kitu ambacho tayari wanakitegemea. Kisaikolojia kuna madhara yoyote au wewe kula chakula chako usiangalie mazingira? Athari zipo kama magonjwa ya mlipuko, unapokula pembeni ya mfereji alafu kuna uchafu pale, inawezekana kupata magonjwa. Dani, mimi nataka kujua kwamba wangapi kwenye hili minibus wameshakula kwa mama ntilie kwanza? Mimi na nani wengine? Wote. Mama hujawahi? Sio, ngoja sio, unajua hawajaelewa swali. Kuna wale wa mama wenye lazao na vikafe, sijui nini, wamekaa hapa, unaingia kuna feni, kuna TV kisi kwenye kona juu ya kifriji fali, kuna ile plastic fali na kaga yenye picha matunda matunda. Unajua zile kuna vibakuli vyenye matunda ya plastic. Sio wale. Tunasema mama ntilie yule Mtanzania hawa tuliwaona mama chuma ambao wako barabarani wanauza kwenye site wali wa ndoo. Unajua wale wa ndoo? Tunasema watu kama hao. Wangapi wamekula hiyo? Wameshai kula. Chakula wengi. Wapi wewe umekula? Eh? Wapi? Tegeti. Na hali ya usafi ikoje? Kwa hali ya usafi kwa mantilie wengi sio nzuri. Kutokana mwingine anaangalia ni uwezekano tu wa sehemu. Angalia ni mazingira yanomzunguka katika sehemu. Kutokana na kipato chake. Kuna mwingine anaona kwenda kukodisha frame akuauze mama ntilie, atabidi alipe kodi, alipe na gharama nyingine. Lakini kuna mwingine anaona kishapata nafasi, kuna watu wanajenga, baada kuna watu wanafanya shughuli zao. Yeah, kwa hiyo anaona tu bora niweke hapa niuze, naweka tu mabenchi yangu mawili, matatu, basi napata hela kuliko kwenda sehemu ambayo ni nzuri, nikalipa kodi, nikalipa nini. Ndio maana unakuta wengi sana wanafanya katika mazingira ambayo sio mazuri. Inategemea na sehemu na sehemu masuala ya uchafu. Sababu unaweza kukuta kwenda sehemu, unaweza kwenda sehemu nyingine kukuta sehemu iko safi au mama ntilie, lakini ukukuta sehemu iko safi. Kwa mfano kama kuzunguzia feri pale, feri yani pale, yani hapaezi kuwa pasafi yani, kwa sababu mazingira yale hapaezi kuwa pasafi. Matumbo wa samaki pale, watu wanapaa samaki na watu pale wengi sio wastaarabu.
Umeona? Kwa hiyo mazingira yale ni kwa usafi na kwa ngumu sana. Kwa hiyo usafi ni ustaarabu? Eh, usafi ni ustaarabu. Umeona? Sasa ukienda kama kwenye masaiti yale unakuta mama labda akaja na ndoo yake pale kwenye uwabu au mnakaa msemu mzuri, mnakula. Kwa hiyo mazingira yako kidogo fresh. Kwa hiyo nategemea sana. Na sosi mimi nakulaga sana wa Ntilie. Kwa video unakula sana. Tunakula. Ni vitamu. Mimi nasema kitu kimoja kwamba msosi wa mama Ntilie ni mzuri kwa sababu unarahisisha maisha kwa sisi wa Tanzania wakipata. Unaeleza faida ya mama Ntilie hapo eh? Eh, kwa sisi wa kipato cha chini. Na kuhusu swala usafi inategemea na sehemu yenyewe. Kwa mfano sehemu kama katika masoko ni ngumu sana kwa yani kuwa sehemu ambayo ni safi. Kwa nini lakini? Kwa nini? Uchafu si wa mtu binafsi. Hakuna mtu ambaye anapenda kwa mchafu kwa kweli. Kwa hiyo hata mama Ntilie mwenye apendi kuza katika mazingira machafu. Ndio maana katika uchafu kuna sehemu mbili. Kuna yeye mwenyewe ufanyaji wake wa biashara na ile mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo kikubwa hapo tunaangalia kwamba mazingira ndio yanasababisha hiyo hali. Najua kwamba kuna kaela wanatoa kwa manispaa. Manispaa inatoa hela na hata tulipoenda kuongea na mama sio tunatoa hela kwa manispaa, lakini kuna wakati mwingine usafi unakuwa ufanyi. Tuache jukumu kwa manispaa au mama Ntilie wasitoe hela wasafishe wenyewe iweje? Mimi nafikiri kaka hapo vizuri kwamba wasafishe wenyewe itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kutegemea manispaa. Wakati wa kwenda mtaani na kupata buzz pops au maoni ya Tanzania mtaani umefika, tuwasikie tupate buzz pop afturudi na kueleza mada. Mini buzz. Hey! Mini buzz. Mama Ntilie ni mjasiriamali. Mama, let's say yuko sehemu fulani anauza chakula. Wanapika vyakula yani mitaani kwa ajili ya kuuza. Wengine unakuta wanakuwa wana sehemu zao kefu ambazo zinakuwa safi. Mazingira ya mama Ntilie kwa jiji la Dar es Salaam hayaridhishi. Sasa katika sehemu ambazo za uchochoroni kiukweli wanafanya tu. Mama Ntilie anapika chakula labda kuna mtaro wa maji machafu umepita. Kutokana na kuwa na mtaji mdogo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuandaa mazingira ya biashara yake yakawa mazuri. Serikali iweze kuangalia hawa watu wa kipato cha chini ambao ni mama Ntilie, wakawapangia hata maeneo mazuri kwa ajili ya kufanyia hizo shughuli. Itakuwa imesaidia na pia hata wao wenyewe wa, sawa ni moja kutafuta pesa. Buzz pop mmesikia, mmeona maoni ya Tanzania, sasa mada inaendelea. Lakini mama Ntilie ni watu muhimu sana kwa sababu ndio wanasaidia watu kubudget vipato vyao. Mama Ntilie anauza chakula 1000, mama Ntilie anauza chakula 500. Umeona? Sasa kinamsaidia ukoko vile vile 200 sijui. Sasa kinamsaidia yule mtu ambaye amepata kipato cha chini. Sasa basi kwako wewe una umekulaga pale vibaya. Sasa unavyoendaga pale, je, unavyokuwa unakula pale, nataka mazingira unaangalia na kukwaza au wewe maadam tuko na msosi wako hata kama kukua popote haikukwaza? Nataka kuona tu psychology yetu. Of course ni kwamba mazingira yananikwaza. Kwa sababu mtu aweze kukaa chakula anauza sehemu ambayo kuna mitaro. Lakini ndio sehemu tunazokula. Alivyosema yule dada ni kwamba kuna milipuko fulani hali ya hewa tu kutokana na ule uchafu. Umeona? Lakini si wote, wengine wanakaa sehemu nzuri. Ah, tufanye nini sasa? Nani alalamiwe? Nani alalamiwe? Na tuweke walama hapo. Yeah. Sisi walaji ambao tumeridhika na hiyo hali miaka na miaka. Mimi nasema hiyo ni kwamba ni manispaa ambao wanapewa hela, tuseme ni wamama wenyewe, nani alalamiwe? Nisikilize. Kwamba si walaumiwe mama Ntilie, ni serikali yetu. Kwa sababu wengi wao mpaka wanakimbilia kwenye mitalo hiyo. Sio kama kwa mapendekezo yao, ni kwa shinikizo la kuwakimbia askari mdambo. Sababu akishaona tu anauza sehemu basi yani wao na maskari wao wanaenda pale wanawafukuza. Sasa unafikiri mambo kwa lii akijenga kibanda kidogo cha kusema labda achukue mabichi mawili akapendezesha, eh? Wanakuja kubomoa. Sasa unafikiri ataenda wapi? Ndio unaweza ukasema serikali ilaumiwa. Lakini ndio serikali inaweza kalaumiwa, lakini na sisi wenyewe kama mtu ukiwa mama Ntilie na wewe ujaribu kujiweka mazingira yawe masafi. Ukiona kama hivi kuna uchafu chafu unabidi hata kama unaona manispaa haijaje kufanya usafi, inabidi ujitolee mwenyewe uweze kufanya ule usafi ili mradi tu na wewe uvutile biashara yako ili mazingira ya pale yawe masafi. Wale wamama mara nyingi huwa wanalipa hela manispaa, lakini ukifuatilia kwa undani unakuta manispaa hawaji kufanya usafi. Wanaweza kukaa siku mbili siku tatu hawajaji. Kwa hiyo serikali kama serikali za mitaa zingechukua jukumu la kuhakikisha kwamba kila mahali alipo mama Ntilie anafuatiliwa, wanaangalia mazingira aliyopo, wanamwambia mama hapa unatakiwa uboreshe mazingira labda hivi. Kama atakuwa hana uwezo wa kufanya hayo anayoagizwa, serikali iangalie, isaidie.